كنوم تو كيو بقى فوكو سوف اي جاست باسنج اوبجكتيف انسايد اوبجكتيف اسي مين انجيا روجو تعال انا باركد تعال ترند روجو اي وكن ايكو بانا مين مرودي مايك seriously KT seriously نيمكو ايكو ام درانك ام درانك لوك ات مي اي واز يوزليس ان ذير Come on, huyu jamaa analala chini nini? Fuck's sake. Ako huko nyuma. Huko nyuma. Wui. Hamza, tulia tu. Yeye uko nyuma yako hata hatujui ni wapi. Huko nyuma ni wapi? Shotgun. Nimeingia hapo kama hero. Hata mimi mazeli lakini niko yuko. Nothing I could do. Spaz alipotea kwa vision yangu. Ati tuingieni, ati woi na rudi. Mike amejaa mjo. Bana. Wewe aje bana, rudi aje. Kiki anaingia. Zile anarudi, Mike ndo anaingia. Hizo mbili. Mike ndo anapata. Mimi na Mike kiki. Bullet. Hizo bullet zako Mike. Bata. Ameingia tu ndindo hizo. Anachanga. Oh my god. Ameprepare wote. Oh shit. Ai. Okay, look over our code. Ai. I could see shit. I'm okay, I had to come back out. Ah.